tutengeneze. Kuna wakati kutanyesha, kuna wakati utaweza enda sokoni, kuna wakati utaenda biasharani, kuna wakati utaenda masomoni. Njooni tutengeneze safina. Watu wa hizi ile wakaona huyu mzee ana ajenda. Wengine wakasema huyu mzee amechanganyikiwa, wengine wakasema huyu mzee amekosa kazi, wengine wakasema labda huyu mzee ni Kalenjini na siwapendi, mwingine akasema labda huyu mzee ni Mkisii na hiyo safina wa Kisii siwezi nikaingia. Wengine wakainuka wakasema ya kwamba labda hii safina inajengwa na Wakamba na ya Wakamba siingie. Wengine wakainuka wakasema huyu mzee anatuambia tujenge safina ili sisi tukifa tumwachie ikae yake, labda ni Kikuyu na mimi siwapende. Wengi wakawa na excuse, wengi wakasema tuko busy, wengine wakasema I have a business appointment, kuna mahali naenda, niko na interview. Maandiko inasema mambo ya kawaida yaliendelea na hakuna yule aliyenjali ya kwamba maneno wanayoambiwa kuna siku kutanyesha na nchi itafunikwa. Wengine wakasema wewe mzee hujasoma vizuri, wewe sikia tukwambie mzee Nurutu ya kwamba wakati kutakuwa kumenyesha sisi tutapanda gorofani, nyumba yetu ni ya gorofa. Wengine wakaambia Nuhu wakati kunanyesha tutaenda milimani, hakuna maji inaweza funika milima. Wengine wakasema you know what, wewe mzee hauna agenda, wakati kutanyesha sisi tumesoma tutaenda ng'ambo. Wengine wakamwambia wewe mzee hauna agenda, haujui watoto wangu kwenye wanaishi, na wote wakazoelea. Hakuna yule aliyekubali kuja kusaidia kwa safina. Lakini maandiko yananiambia ilifika wakati, ilifika majira, walioambiwa, walioitwa, waliopata mwaliko wa kujenga safina wakakataa kuja kujenga. Walipata mwaliko lakini wakasema we are busy. Just like today watu tunaambiwa ya kwamba ipo siku mambo itawezekana, tunaambiwa ipo siku nguvu tulio nayo leo haitakuwepo tena. Tunaambiwa kuna majina, misingi ya kila kitu itatikizwa. Tunaulizwa tutafanya nini wakati misingi itakuwa imetikizwa? Maandiko inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, hivyo hivyo leo. My brother, my sister, wherever you are listening to me, nimekuja nikuambie it's better now than tomorrow. It's better now than tomorrow, because tomorrow you never know. Leo hii ndipo tumepewa maamuzi, ndipo tumepewa mwaliko wa kuchangia kwenye safina ile unavyozungumza. What is safina? Represent into your life. Safina ina represent wokovu wako, ya kwamba wengi tumezoelea maisha, wengine tumeishi kawaida. Tumesema ya kwamba waje tusome kwa bidii ili tuone mafanikio, waje tufanye biashara kwa bidii. Hata wengine kanisani hawawezi wakatulia, wanakimbia kanisani, wanarudi kwa biashara kidogo, maana wanafikiria dunia pasipo msaada wa Mungu. My brother, ni ngumu, haiwezekani. Na vyote unavyoviona vinaishi kwa msaada. Hata wewe unaishi kwa msaada, na ili ujue unaishi kwa msaada. Wakati kulikuwa usiku, kulikuwa umelala, wewe unaishi kwa msaada. We are all beggars, hakuna yule anayejiweza. Tunaishi kwa msaada wote, tunaishi kwa msaada. Walio wasomi, walio chini, tunaishi kwa msaada wa Mungu. Na kwa hiyo mchana wa leo mwaliko wangu ni ya kwamba njoo kwa Yesu wakati tuko mchana. Kubaliana na Yesu mwanadamu ukiwa duniani. Kitu unaweza fanya ni kufanya maisha
yako na Yesu. Mwanadamu unaonisikia, kitu unaweza fanya ukiwa duniani sio kufanya bidii kazini. No, ingekuwa bidii inalipa. Angalia watu wa bodaboda kwa milima, njia za mabonde, wako pale wanang'ang'ana kwa bidii, wote wangekuwa na mandege. Lakini bidii ya mwanadamu ilipangi, bidii ya mwanadamu ilipangi, na bidii ya mwanadamu pasipo Mungu ni kazi ya bure. Hivyo mchana wa leo unaonisikiza, unaweza ukasema ya kwamba nimekaa muda nikisikia hii Injili, lakini let me tell you something. Biblia inasema hivi ndivyo itakavyokuwa wakati kutakuwa kuja kwa mwana wa Adamu, ya kwamba neno litakuwa imehubiriwa kwa kila kabila za nchi. Hivyo unayeniona hapa, ninachangia kuja kwa mwana wa Adamu, ili wakati neno la Bwana litakuwa limehubiriwa kwa kila lugha. Inahubiri ma-TV, maredio zimehubiri, wahubiri kanisani wamehubiri, mikutano ya makrusedi imewekwa kila mahali. Tunasukuma siku ya Mungu ikuje haraka, maana Biblia inasema isipofufishwa zile siku hakuna atakayesimama. Hivyo upendo mahali ulipo, inakuuliza hivi, tunauza tunanunua kama siku za Lutu? Maandiko inaniambia watu wa Sodoma na Gomora waliuza wakanunua, wakajenga, mambo ikawa sawa, wakaolewa. Hivyo hawakujali wokovu, hawakujali maisha yao. Let me tell you something, usingoje ibada za wafu, usingoje ufe ili tufanyie ibada ya wafu. Biblia inasema in the book of Romans chapter 10 and verse 10 ya kwamba mwanadamu wakati angali yako mzima anakiri na kinywa chake na kupata wokovu, na moyo wake waamini na kupata haki. Hivyo mahali ulipo, ni wakati uko mzima, ni wakati unatembea, ni wakati uko na biashara, unaweza fanya maamuzi. Ni wakati uko na afya, unaweza fanya maamuzi. Ni wakati umebarikiwa, unaweza fanya maamuzi ya kufuata Kristo. Maandiko yananiambia watu wa Sodoma na Gomora hakuna yule aliyependa kusikia, hakuna yule aliyependa Injili. Maandiko yananiambia ikawa siku moja malaika wakaingia katika nchi ya Sodoma na Gomora, na kwa ajili ya uovu uliyekuwa pale hakuna yule aliyejali. Kila mtu aliamuka kwa maisha yake, kila mwanabiashara aliamuka kwa maisha yake, kila msomi aliamuka kwa masomo, hata warogi waliamuka tu kuroga, watu wa kupepa mamiti shamba, watu wa kujifunga shaka walijifunga, vikuku waliweka, watu walijifunga na wala hawakujali, mpaka wakati siku ilipofika Lutu wakaondolewa katika nchi. Nimekuja nikuambie hivi jansa ya kwamba wewe mwanadamu unayenisikiza, I'm not here by mistake. Niko hapa kwa mpango wa Mungu, niko hapa kwa taratibu za Mungu, ili ya kwamba dunia wapate kusikia, ili kwamba dunia wapate kujua ya kwamba maisha ya mwanadamu, ya kwamba ujanja wa mwanadamu uko limited. Akili za mwanadamu kuna mahali hazifikangi, uwezo wa mwanadamu kuna mahali haufikangi, na hapo uwezo ukafika. Mungu anaweza, ni mwanzilishi wa dunia, ni mwanzilishi wa vyote. Hivyo mchana wa leo unaonisikiza, njoo kwa Yesu, fanya maisha na Yesu, fanya mpango na Yesu. Okoka ukiwa mzima, okoka ukiwa na afya, okoka ukiwa unapumua, okoka ukiwa kazini, okoka ukiwa unafanya biashara, okoka ukiwa unaweza fanya kazi, okoka ukiwa unaweza tembea, okoka ukiwa unaweza ruka, okoka ukiwa unajisikia. Maana Mungu anasema ufalme ni wa wenye nguvu. Kwa hivyo Mungu hahitaji
ukae uzeeke, na wakati umezeeka, umechapa, umechoka kabisa, ndio unaokoka. Ufalme wa Mungu ni wa watu wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu. Kwa hivyo watu wa mzaha hapa hawapo kabisa, watu wenye dharau hapa hawapo kabisa. Ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ni sisi ambaye tunaweza jitoa katikati ya umati na tuseme kuna Yesu anaokoa, na tuseme kuna Yesu anasaidia watu. Iko nainisikiza, umekaa katika hali fulani kama Sodoma na Gomora walipokaa wakazoelea, wakafanya biashara ziuso, wakaoa ziuso, wakaolewa ziuso, wakachika ziuso, wakawa na watoto ziuso. Lakini maandiko inasema ya kwamba ilifika wakati wa Lutu kuondolewa katika nchi ile, na moto wa kiberiti ukaachiliwa ukamaliza nchi. Hivyo wewe unaonisikiza, unangojea nini? Unasema ngoja kwanza, miaka yangu ni kidogo. Unasema ngoja kwanza, unajua sijaolewa. Unasema ngoja kwanza, unajua sijafanya biashara. Kwani unangojea nini? Mungu anakuhitaji ukiwa vile ulivyo. In the book of Isaiah anasema hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, njoo tusemezane, njoo tusemezane. Ina maana ya kwamba you can make an appeal today, you can make an appointment with your Father and make a change. You can change. Unaweza badilisha, inawezekana. For a time umekaa ni kama usielewe, ni kama unamwelekea, lakini jioni ya leo ama masaa haya nimekuja nikwambie, you can make an appeal to your Father and make a normal time ya kwamba mimi nimekuwa sijali, nimeishi maisha ya kuzoelea. Mimi sijali kuokoka, sijali kanisa. Wengine wana mapepo yao tu, wanasema hizi makanisa hao wachungaji. Let me tell you something, there is no any time utaona Mungu usipomwona mchungaji. Hakuna siku utamwona Mungu usipoona aliyemtuma. Watu wengine wamejenga chuki, ni kama vingine vya kurithi vya mababu, ya kwamba hawa ni pesa nataka. Let me tell you from where I'm standing, ya kwamba hatuhitaji pesa mtu yeyote. Oh, what we need is for you to hear. Ni wewe usikie ya kwamba kuna mbinguni, ya kwamba usikie kuna Yesu anaokoa, kuna Yesu anasamea, kuna Yesu anatakasa, kuna Yesu anaondoa laana, kuna Yesu anaponya magonjwa, kuna Yesu anainua waliofinywa, kuna Yesu anasaidia wanadamu, kuna Yesu ukimwekea tumaini unakuwa na tumaini la milele. Hivyo wewe unaonisikia, unaamini nini? Unaaminia nani? Amini Yesu. Yeye ni Bwana wa uzima, yeye ni mfalme wa uzima wa milele na milele. Hachaguliwaki, maana inawezekana akachaguliwa na watu wa kabila la kwao. Yeye ni Mungu milele yote na atabaki Mungu. Tukubali ama tukatae, ni mwanzo tena mwisho, na siku zote atabaki ni Mungu. Hivyo my brother, my sister, umekaa pale umefinyika, umekaa pale umeumia, Yesu anasema njoo wewe unaosumbuka na mizigo mizito. Wengine walitoka kuona laana, hawaolewi hawaowi, ni kuzaa wakirudi nyumbani. Nimekuja nikuambie hiyo mizigo mizito Yesu anaweza. Wengine nyumba familia ni kaburi kila kona. Nimekuja nikuambie mizigo mizito Yesu anaweza, Yesu anaweza. Sikuambii baba yangu, sikuambii
Lakini mama yangu, nakwambia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha. Usikae kama Sodoma na Gomora. Amini Yesu leo, kimbilia kwa Yesu, njoo kwa Yesu na hiyo mizigo yako yote. Watu wamezoelea wakaishi kwa uzinzi. Hata ajabu kubwa, mwanaume mzima na akili yote, hadi mchana ameng'ang'ana na kondomu kwa wallet. Unafikiria kuna pesa, ameng'ang'ana tu na kondomu tu kwa wallet. Yaani tu ako tu comfortable, akili yake tu kile inapiga tu ni uzinzi, iko tu kwa mfuko. Anasema nimebeba kinga. Hakuna chochote, let me say, hakuna chochote duniani hii kinachotengenezwa na mwanadamu kinaweza leta suluhu duniani. Hakuna chochote, hakuna silaha yoyote inatengenezwa na mwanadamu inaweza leta amani duniani. Hakuna msaada mwanadamu anaweza kuongeza. Na kama hauamini, neno la Bwana linasema kuna wale wanaamuka asubuhi sana na kurudi jioni late, ya kwamba mtu ameng'ang'ana kwa nguvu, anafungua biashara saa 12:07 ashafungua na kufunga ile biashara, anafunga saa 6 usiku. Nimekuja nikuambie, Biblia inasema wanaoamuka asubuhi sana na kurudi jioni late wanajilisha upepo. Hivyo mchana wa leo nimekuja nikuambie, kuja kwa Mungu. Wacha kwenda huko unabebesha mavita, eti unaambiwa hii biashara yako usipoweka hii, sijui usipofanya hii haitaendelea, sijui before ujenge hii foundation ya nyumba yako, sijui lazima upande hii ili watu wasikuone, sijui ili kulea watoto wako, sijui lazima wapeleke kwa nani hawatemee mate. Hiyo ni ukora. Wengine hatukutemewa chochote, wengine tunaishi tu, tumezaliwa kwa wachawi tukakaa kwao, na hivi leo tunaisingi kwao, and they have nothing to do because sio sisi tunaishi. In the book of Acts chapter 1 inatuambia sio sisi tunaishi, bali ni yeye aliyo ndani yetu ndiye anaishi. I'm not a mad person, niko na familia, and now comes, ninaweza kuja kupiga kelele hapa. Wengine wako kwa biashara, wengine wako kazini, lakini mimi wanasema Yesu anaokoa, Yesu ni mwema, Yesu ni mwaminifu vizazi na vizazi. Wewe umekaa hapo unanisikiza, njoo kwa Yesu, fanya mpango ya maisha na Yesu, fanya utaratibu wako ukiwa mzima, fanya mkataba wako ukiwa mzima. Let me tell you, kuwa na masomo ni vizuri na inapendeza, kuwa maploti sawa na inapendeza, kuwa na biashara nzuri inapendeza sana, lakini let's know anything, usikubalie chochote kikutawale zaidi ya Mungu. Whether ni magonjwa, whether ni mafanikio, never allow anything, even if it is your husband, even if it is your wife, never allow anything ikutawale zaidi ya Mungu. Usikubali chochote kikuendeshe zaidi ya Mungu. Wengine unaona wanaendeshwa na bangi, wengine wanaendeshwa na vitu zingine wanaweka hapa kwa mdomo, sijui wanaita ndovu, ndio zinawaendesha. Wengine wanaendeshwa na ulevi, wengine wanaendeshwa na mapepo. Let me tell you something, wacha kukubalia vitu vya dunia vikuendeshe. Vinavyoanza na dunia vinaishi na dunia. Hivyo mchana wa leo, kuja kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu anaokoa, Yesu akubadilishie hao watoto wako, hiyo nyumba yako. You need Jesus. Unahitaji Yesu, unahitaji mbingu. Hiyo maswali unayojiuliza, majibu yake inapatikana kwa Yesu. Hayo maswali umeuliza washauri, wamekataa, wamekosa majibu. Majibu yako
inapatikana kwa Yesu. Majibu ya maswali yako inapatikana kwa Yesu. Majibu ya maswali ya ndoa yako inapatikana kwa Yesu. Hivyo mchana wa leo, ni maswali gani umeuliza washauri, ukauliza wazee kwa familia yenu, wakasema hayawezekani? Nimekuja nikuambia kwa jina la Yesu yanawezekana, ukiamini leo. I'm here to tell you, don't be intimidated by what devil is trying to do around you. Don't be intimidated by what enemy is trying to do in your family. Amini Yesu, usifungwe macho ya yale mambo yanaendelea kwa familia, ukaandamaini Yesu ukaona iwezekane. Don't be lied, usidanganyike na chochote. The devil is causing delay in your life. You can't get wife, you can't get husband, you can't get good business. Hauwezi enda. Wengine wameshika mapassport, wengine green cards, wanatamani kwenda mbali, but the devil is trying to delay everything to make sure after I delay what you want, I will make you useless. Let me tell you, don't be a compromiser. Once you become a compromiser, you will eat one plate with your enemy. Lakini mchana wa leo niko hapa nikwambie, don't be intimidated by what your enemy is trying to do. We are more than conquerors, we are victorious, and we will live alive full of victory, and nothing can shake us. Nimekuja nikwambie, you have a power within you. You can make a change, you can make a U-turn and make things right with your maker. Mchana wa leo unayenisikiza, usifinyiliwe, usifinyiliwe mahali ulipo. Wengine wanazunguka in one circle, wengine macho yao yamefungwa, they can see far. Wengine wamesoma wakatamani kufanya vitu, lakini imeshikila. Leo hii nimekuambia kuna Yesu, kuna Yesu anaokoa. In the book of Isaiah chapter 28 and verses 15, tunaweza soma hiyo. In the book of Isaiah chapter 28 verses 15. Hivi ndivyo maandiko yanasema. Isaiah 28 verses 15 inasema hivi: inasema hivi verses 15 inasema hivi, 15 and 16 inasema hivi ya kwamba kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifunikalo litakapopita alitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni, lenye dhamana, msingi ulio imara. Ya kwamba tumeweka vitu visio vya kweli, kwani kama ukweli wetu. Ukitembea, wengi wako kwa biashara, wako na pete zisizo na msingi. Ukimuuliza hili ya nini, anasema si ni ufani tu. Wengine ukitembea nao wameujaza mashanga viunoni, wakiwauliza wanasema ni urembo. Ukitafuta wengine yaani wamejaza vikuku mikononi, ukiwauliza ni ya nini, wanasema eti ni good luck, ni bahati mzuri.
ndio wamebeba. Yaani watu wamebebewa akili na kufanya mambo ya uongo ni kama ndio ya ukweli. Let me tell you something. Ili Mungu kuingia kwa maisha yako, hahitaji kuchangiwa na vikuku, hahitaji kuchangiwa na mamisalaba mnabebeshwa kifuani. Ili Mungu kuingia kwako, soma Biblia vizuri. Kitabu cha Warumi 10 kuanzia mstari wake wa 10 ukiteremka, Biblia inatuambia ya kwamba ukiamini kwa moyo wako unapata wokovu, ukiamini kwa moyo wako unapata haki. Unangojea nini? Wacha visingizio. Wengi wameshika visivyo sahihi na kuvifanya kwa ibada. Wengi wameshika uganga, wamepewa uganga na uchawi ndio wanabeba. Wengine wakitoka kwao walibebeshwa vitu, wakaambiwa mshana wangu unajua huko hivi, kijana wangu unajua huko hivi. Na wengine magaidi ya ajabu, wenyewe ndio wamejipeleka, wakaona maisha yeni vizuri, wakajipeleka. Let me tell you something. Wakati utaona mwanadamu, muangalie kama mwanadamu. Wakati utaona mwanabiashara, muangalie kama mwanabiashara, kwa sababu msaada wa mwanadamu uko na viwango. Msaada wa mwanadamu, hata mwanadamu akasoma akatembea dunia yote within an hour. Let me tell you something. Akili yake iko limited, uwezo wa mwanadamu uko limited, and that's why after all what you have, one day in the book of Ecclesiastes chapter 9 it tells us that mwanadamu umeandikiwa kuishi mara moja. It doesn't matter what you will accumulate in this world, it doesn't matter what you will own in this world. At the end, a call will be made. A call, the owner of this world will make a call, and I'm here to alert you before the call come. Niko hapa nikuambie, Biblia inasema ya kwamba siku moja mwenye nchi aliyetengeneza will make an appearance. Anatokea. Walisema kwamba when you see a misbehavior of a planet Earth, no, the owner is near. When you see a misbehavior of a planet Earth, no, the owner is with you. Kwa hiyo nimekuja nikwambie, when you see whatever is happening in the world, whatever you see happening in our family levels, when you see disturbing happening in our families, you have to know the owner of this world is within, and it is your time to make your appeal. It's your time to make you turn. Ugeukie Yesu. Kuna wakati utasafiri, kuna wakati utakula, kuna wakati hautaenda masomoni, vitu vyote vitasimamisha. Let me tell you something. Wakati ni huu, hatuna wakati mwingine. You never know about tomorrow, you never know about evening. Know what you know is about now. Na ndio sababu jiopia leo na majira haya nimekuja nikuambie, Yesu anakupenda, anakuwazia mema. Anayokuwazia ni mema zaidi ya yale familia yako wanakuwazia. Mungu anakuwazia mema zaidi ya yale mume wako anakuwazia. Mungu anakuwazia mema zaidi ya yule girlfriend, your boyfriend, your neighbor there anayokuwazia. Bana, Mungu ni mwema, yeye ni mwaminifu, ni wa milele. Hivyo jioni ya leo shika neno hili ya kwamba kama Sodoma na Gomora wangelijua
kama Sodoma na Gomora wangelijua, wangelitambua, wangaliokoka. Hivyo nchi mji huu wa White House mungalijua na kutambua majira ya masonga mbio, mungaliokoka. Mungeacha wizi, mungeacha hiyo mitishamba, mungeacha urogi, mungeacha na Illuminati, mungeachana na wivu. Hizo mapete mmepewa hasina mipangilio, mungewachana nazo na mtegemee Jehova, mtegemee Mungu wa mbingu. Biblia inaniambia I'm the voice, mimi ni sauti ipigaye kelele katika corridors of this world. Mimi ni sauti and I will continue kupiga kelele ya kwamba a call will be made, a call will be made when the honor will arrive. Niko jioni ya leo nimekuja kukumbusha, ukiwa mahali ulipo, ngojea Yesu pekee. Wajana wengine they may delay, wanaweza kosa kuja, wanaweza kataa kuja, wanaweza choka, wanaweza kata tamaa, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa kweli. Mungu wetu ni wa milele. Mungu wetu siku zote ni mwaminifu, hachelewi. Inawezekana ukaonekana kuchakaa, lakini inawezekana ukaonekana haupo, lakini Mungu ni mwaminifu. Wherever you believe, unapoamini Mungu, watu wanaosema waseme, watu wanaokuona umechoka wacha uchoke, lakini uchoke na Mungu. Wanaokuona unakata tamaa, wacha ukate tamaa, lakini uko na Mungu. Wanaokuona unachelewa, wacha uchelewe, lakini uchelewe na Mungu. It's better to go late but to go with your Maker than to go early and to go without God. Maandiko yananiambia Yoshua wakasema na Musa wakasema, usipoenenda nasi usikubali tutoke hapa. Hivyo kuna haja wewe, my brother, my sister, ya kusema hii familia yangu mimi siwezi kuiacha. Mungu, kama huwezi fikia nikaanza na wewe, let it be. Kama hii safari inayoenda, kama siwezi enda na wewe, let it be. Kama hii biashara ni lazima nifungue na uchawi, wacha hiyo uchawi ikae, wacha biashara ikae. Kama hii mwanaume lazima nimuweke kwa mamiti shamba na maulodi ya masoso, lazima nimuweke. It's better remain single na nibaki na Mungu, maana ukibaki na Mungu hata wasiokupenda watakupenda. Let me tell you something, unapoprepa Mungu hata wasiokupenda watakupenda lazima, hata wasiokutaka watakutaka tu lazima. Let me tell you something, when you have God in your life, He had value in your life. Ukibeba wokovu unaongeza dhamana ndani ya maisha yako. Maandiko imetuambia Yesu ni jiwe limesimamishwa Sayuni, jiwe la dhamana. Wanaotegemea jiwe la dhamana watakuwa na dhamana siku zao zote. Kila biashara iliyosimamishwa kwa Yesu itakuwa na dhamana siku zote. Na mchana wa leo nimekupanisha na maisha yako, nikuambia ya kwamba ukitaka kubadilika utakuwa wa dhamana. Amini Yesu ndiye ametufanya wengine kuonekana we are useless, we are nothing, we are no more, lakini Yesu ametufanya vile tulivyo, ametubariki, ametuinua. Tumelelewa kwa familia mbaya, but our Father amekazwashulivu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Acha nikwambie, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana kwa vizazi na vizazi. Hilo mahali ulipo, naomba nimalizie. Nilikwambia kwamba wanadamu wanaweza wakashinda, washauri wazuri wanaweza wakashindwa kushauri, watu wazuri wanaweza kosekana, lakini Mungu hakuna siku anakosekana. Inawezekana ya kwamba ukatafuta mtu ukamkosa mtu akupa msaada,
lakini Mungu siku zote ni msaada wa karibu. Inawezekana ukaita watu wakasema hatuwezi enda kwa yule maana ni masikini, maybe atatukopa. Hatuwezi enda kwa yule maana wajasomesha watoto, bwana yake si mzuri, bibi yake si mzuri, hatuwezi enda pale. Lakini Mungu anaenda mahali popote. Mungu anaenda kila mahali popote, na anasaidia wote kwa utukufu wake. Hivyo mchana wa leo unayenisikia, nimekuja nikuambie msaada wako uko na Mungu. Wengine wanajiuliza, je, nimekuwa nikitamani nifanye mambo sawa lakini imeshindikana. Wengine ulevi umewateka nyara, wengine kupenda uzinzi, anasa zimewateka nyara. They can't control themselves, but I'm here to tell you, kwa Mungu inawezekana. Mungu ni muweza wa yote, yeye hahitaji visingizio. Maybe watu wa familia yako wanahitaji visingizio, wanasema tukienda kwa fulani atatupikia nini na hana kitu, atatupea nini na hana kitu. Lakini Mungu wetu ni wa milele. Mungu wetu habadiliki, habadilishi na chochote. Na hivyo mchana wa leo, you can believe in him na uone maisha yakibadilika.